Timu ya Ufaransa imefuzu kuelekea hatua ya timu 16 bora kwenye kombe la dunia linaloendelea hivi sasa nchini Qatar. Hujambo na karibu. Jina langu ni Charles Kangwana na kurai uendelee kusubscribe hapa hapa Kangwana Media ili uzidi kupata mengi zaidi. Bao la mchezaji Kylian Mbappe limewapatia vijana wa Ufaransa ushindi ambao umewafanya wafuzu kuelekea hatua ya timu 16 bora kwenye kombe la dunia linaloendelea hivi sasa nchini Qatar. Aidha, Ufaransa ndio timu ya kwanza kufuzu baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Denmark. Awali vijana wa Ufaransa walipata ushindi wa mabao 4-1 walipokuwa wanacheza dhidi ya Australia siku ya Jumatano. Ni ndani ya Kangwana Media na mimi ni Charles Kangwana, nitazidi kukuarifu mengi zaidi kila yanapotufikia.